Katika siku yake ya tatu ya ziara ya maendeleo katika eneo la Gusii, Rais William Ruto amezindua mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika eneo la Bomachage, kaunti ya Kisii. Rais Ruto amesema mpango huo wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika mikoa yenye utajiri wa kilimo kama Gusii itasaidia kuzuia migawanyiko ya ardhi ambayo inatishia usalama wa chakula nchini. Rais amewataka vijana wa eneo hilo kukumbatia ajira zitakazotokana na mradi huo. Hapa tunajenga nyumba 244 ghorofa 9 hapa Ugembo katika kiwanja hii. Hapa tunahitaji vijana 400 ambao watatusaidia kufanya kazi hiyo hapa Ugembo. Vijana wa hapa Ugembo muko? Vijana muko? Mbona mnakaa kama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Sisi tulikubaliana kazi ni kazi. Ama namna gani? Tulikubaliana kazi ni kazi, sivyo? Hapa tutahitaji vijana wenye taaluma mbalimbali. Tunahitaji architect hapa. Tunahitaji mason hapa. Carpenter. Tunahitaji electrician. Hata mtu ya mkono tunahitaji. Yule transporter tunahitaji. Mtu ya simiti tunahitaji. Mtu ya kupanga mawe tunahitaji. Mtu ya kulipa watu pesa accountant tunahitaji. Muko ama hamuko?